Ni aje ni aje. Beni miss. So nilikuwa najiuliza, hizi fomuins za Bible zinako ganini? Tunaweza zi count. You need been to be pity. Wacha nitoke hapa juu najua wind 4 inakuwa mambo ba. Fadhi, akanishuo, considering any architect, akaniambia ukidesign nyumba, unafaa consider vitu mbili. Natural lighting na cross ventilation. In fact, building designs nyingi haziwezi kuwa approved bila kuonyesha point yenye permanent vents itakuwa. So you can hit. Ukiangalia from the past videos, utarealize, mi naamini in the biblical version of Earth, Genesis chapter 1 verse 6 to 10. In that earth ni enclosed system yenye kuna sun na moon zina rotate within the firmament. Sasa ndio nikajiuliza, if at all tunapata natural lighting from the sun during the day, moon during the night, cross ventilation je? Juu bila cross ventilation na tuko na element kama sun within the firmament, si tuta bake? Sasa ndio nikajiuliza, kuna vile Bible inaweza kosa kutupatia idea vile earth inaji cross ventilate. So ndio kuangalia, nilikakama cross kitu fulani inaitwa four winds. Sasa nikajiuliza, hiyo four winds ni nini? Alafu ina kama cross ama tunazipata from several scriptures. For example, Revelation chapter 7 verse 1, Matthew chapter 24 verse 31, Mark chapter 13 verse 27, Ezekiel chapter 37 verse 9, Jeremiah chapter 49 verse 39, Zechariah chapter 2 verse 6, among others. Alafu tukizinimu ni north wind, east wind, west wind na south wind. East wind ndio inajulikana kama the most destructive wind. Based upon scriptures, inajulikana kama wind of judgment. Juu inasemekana, if a place iko na so much iniquity, God utuma east wind kama punishment ama some sort of judgment. Ndio ukiona mavitu kama locusts ama nini zina come through ikitumia east wind. Na inajulikana vipo, ukiona locusts mahali, zina signify destruction. Juu zina clear kila kitu in their path. Alafu, once watu washa repent, God utuma west wind kuneutralize effects za east wind. Hii tunaweza yona from Exodus chapter 10 verse 19. Inasema, and the Lord turned a mighty strong west wind which took away the locusts and cast them into the Red Sea. There remained not one locust in the coast of Egypt. So from that, ndio unaona west wind inatumika ku neutralize the destructive effects za east wind, after which north wind inatumwa ku bring forth calm. Alafu vitu zikisha calm, south wind inatumika ku refresh. Inajulikanaga kama a refreshing wind. Nataka tu stick around kidogo tu, trust me, itakuwa worthwhile. Sawa. So your story yote ni based on scripture. What if hizi winds ni practical, yani ziko, see ati, they're actually practical. Hakuna vile meteorological department itakosa kujua juu hizi winds. Ndio nikakama cross kitu inaitwa jet streams. So jet streams ni fast flowing winds. Usually zina head in one direction, ndio maana zinaitwa westerly winds. Alafu ukiangalia dimensions zake, ina span a few 100 kilometers. Alafu ukiangalia thickness ya height yake, ina span about 5 kilometers. Yana manisha ni kama ni a huge pipe ya fast moving winds.
alafu zinapatikana at 9 to 16 kilometers up. Of which hiyo inachezea between 30 to 57,000 feet up. Usually, hiyo inakuwaga cruising altitude ya most commercial flights. Alafu ukiangalia speed hizi streams, zina move at usually 180 kilometers per hour, lakini the highest recorded zinaweza move up to 400 kilometers per hour. So zina move very fast. Alafu sasa hapa ni inakuwa funny. Tunaambiwa kuna two jet streams in the northern hemisphere na two jet streams in the southern hemisphere. 2 + 2 = 4. See, you ni 4 winds. Na hivi ndio ilikuwa discover. Flight kutoka Tokyo mpaka LA zilikuwa zinachukua 18 hours kitambo. Lakini kumbuka, hizi jet streams zinakuwa located pali cruising altitude ya most commercial flights inakuwaga. So, for some reason, hiyo commercial flight ikaingia ndani ya jet stream, ikaenda ikimove way faster than expected. Juu ndege ikimove in the same direction as the jet stream, kitu ina happen ni ina burn less fuel na ina move faster. Ni kama inapata push kutoka kwa hizi winds. Unaweza equate na ukiweka gari ikiwa kwa mteremko alafu achilia accelerator, fuel injectors huenda off. Na zikienda off, una burn less fuel, lakini bado ni kama unapata momentum because uko kwa mteremko. Same thing applies, kama ndege ikiwa ndani ya jet stream, ita move faster, juu ni kama inapata push kutoka hizo winds, na ikakati hiyo distance ama time by over almost 6 hours. So inakuwa very economical, ndege ikiingia ndani ya jet stream, ina move within the same direction, juu ata save on time, na ata save on cost ya fuel. Ndiyo maana sahi, flight kutoka New York kuelekea London ni faster is compared to flight kutoka London kurudi New York. Juu flight path iko along a jet stream. Sa kuelekea ndege ingia ndani ya jet stream, alafu inaenda ikimove 45 minutes faster as compared to a return trip kutoka London kurudi New York. So based upon that, mina actually naamini hizi jet streams ni vile earth inajicross ventilate. Ukiangalia, ukikompare jet streams kwa globe model, alafu tena ukikompare kwa the flat version. Ni mimi tu ama naona, ama hii jet stream kwa flat version inakaa ni kama fan. Mimi naona hivyo juu, hizo jet streams zi move in one direction, ina move always westerly, in a westerly direction. Sa iki move hivyo in kind of circulate, sa ni kama ni cross ventilation. Nikimaliza, turudi tu kidogo kwa angle ya Bible, tukiangalia east winds. Tukiangalia country zenye zina receive so much destructive winds. Tuseme kama tornadoes, hurricanes, inakuwa country kama US. Inaweza kwa coincidence, based upon hiyo wind kujulikana kama wind of judgment. Juu hiyo government imekuwa responsible for atrocities nyingi kwa countries different kama Libya, Iraq, Afghanistan, human slavery. Inaweza kuwa ni coincidence, the same country ndio ina mandege zao release chemtrails kwa sky. Mimi naamini by the fact that wana release chemicals kwa air wakitumia mandege at level in jet streams zinakuaga. I mean, you'll see a plane up there flying like normal and then all of a sudden it starts spraying. Inaweza signify wanajaribu kumodulate weather patterns ndo zisikuwe na that destructive effect yenye uko nayo. Ni kama kuna kitu wanajua yenye hatujui.